Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, ndugu Muislamu, wataka upate nyumba katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka najua wataka. Njoo nikuoneshe utapata vipi nyumba katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannah. Mwenye kujenga msikiti akamjengea Mwenyezi Mungu nyumba hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba katika pepo yake. Adams Masjid iliyokuwa Ngong Road Kilimani mji wa Nairobi wameweza kusimamisha jengo hili ambalo wanakusudia ile ndio msikiti. Alhamdulillah, as you can see, the structure is complete. We have 3 basements, we have 5 floors. Msikiti huu wanatarajia itaweza kubeba takriban watu 3,000 mpaka 5,000. Kadhalika kutakuwa na sehemu ya wanawake na sehemu ya madrasa ya watoto. And this masjid has the potential to be an Islamic center. It's about the community. There's a lot of people who have come here, has been here for years. I've been a member of this mosque at least about 35 years. Apart from being that there are prayers, it's also where education takes place. There's no other mosque nearby except Adams Mosque. It's the heart of our community. Join us in this auspicious and noble project to help us fundraise, especially during this month of Ramadan, and get the ajr of Allah subhanahu wa ta'ala. Toa mchango wako katika kumalizia nyumba Mwenyezi Mungu. Asa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akujalie upate nyumba katika pepo yake kupitia khairi hii. You can contribute via M-Pesa paybill 918750 account Ramadan, or visit our website www.adamsmasjid.com for bank details.